know it's, you know it's, you know it's Benzi again. Tangu nianze hiki tu ya wokovu niliamua sitaji mess. Hata nipite na njia gani bado wokovu ndo res. Ndo maana hii vita ya Kenya na bongo mimi haini stress. Lakini ukweli usemwe, oji bado ndiyo the best. But kama sijui ya mesaya boss, buda mi haini husu. Jumi sijui desi skari yon, sita mbitwe inabusu. Wenzangu wamelalisha cross, naomba tu niruhusu. Nipepete moto on rap the frost, njili sishikwe na kutu. So mniweche ko, down on the call, nimebeba na nataba na call. Kusudi kusambaza Yesu kwa ma-TV, ma-radio na hata kwa ma-phone. Ambia tiyo wokovu ndiyo form, nita show miracle, nita perform. Na ukitaka kunipata we search www.jesus.com. Man I got Jesus on speed dial, so I can be judge on this trial. His name Christ, truth on the way, but man I got this guys on denial. Wale sema mambo ni tatu, so itabidi tuende deep down on this aisle. Kuna vile sija kuja solo kwenye uchambuzi, nimekuja meet myself and I. Nimeleta pia God the Father, nikongeza pia God the Son. Najua nilitaka tuende higher, Holy Spirit pia yuko ndani. Najua wale sema mambo ni tatu, sitaki kuangusha anyone. Lakini mambo hataya kuwe thautu, Yesu utabaki to the one. Uvu umekita mizizi, ndo kitu nimekuja tu kubadilisha. Na hindi wa musikiti, juhuku kwetu imani tumelalisha, tumedhihirisha. Bila Yesu hakuna kitu tunaweza kukamilisha. So mjifunge hizi bib, chukwa lazima hili neno nitawalisha. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. The Father, the Son, the Holy Spirit hapa. Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. The Father, the Son, the Holy Spirit hapa. Mambo ni tatu. Napenda huyu Mesaya mpaka nafia tu. Juu nikimesa na niambia tulia, I got you. Ndo maana sioni haya, madhambi ni chachu. Na nina allergy ya watenda dhambi tu sinners, achu. Yesu kamwambia Petero kabla jogoi wiki leo utanikana. Naye akahisi kero, akasema ni kitu haitowezekana. Ghafla mudo kasonga na jogo kwa sauti alipoitana. Petro akagundua ni mara ya tatu Yesu anamkana. Alimkana mara ngapi? Alimkana mara tatu. Aliuzwa kumi ngapi? Aliuzwa kumi tatu. Wakasulubisha wangapi? Walisulubisha watatu. Na akakufa siku ngapi? Yesu alikufa siku tatu. Alimkana mara ngapi? Alimkana mara tatu. Aliuzwa kumi ngapi? Aliuzwa kumi tatu. Wakasulubisha wangapi? Walisulubisha watatu. Na akakufa siku ngapi? Yesu alikufa siku tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. The Father, the Son, the Holy Spirit hapa. Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. Mambo ni ngapi? Mambo ni tatu. The Father, the Son, the Holy Spirit hapa. Mambo ni tatu.